ni kwa sababu hawawezi, hawana uwezo wa kukopa pesa kwa bank. Wengi wakikopa wanakopa kwa Fuliza, wengine wakikopa wanakopa kwa Shylock, na Shylock na Fuliza ile interest wako nayo, hakuna mtu anafanya biashara unaweza kulipa madeni ya Fuliza ama ya Shylock kwa sababu interest yao iko juu kupindukia. Na sababu hiyo ndio wa Kenya hawa watoko wadogo hawa ambao hawana uwezo wa kukopa kwa bank, mimi nasimama hapa mbele yenu niwaambie mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka kwa hazina ambayo itawapatia hawa biashara wa chini mkopo bila interest na bila security, ndio tuinue biashara ya kila mtu. Nataka munisikize tena. I want to repeat. Nyinyi mnanielewa? I want to repeat. Mwaka ujao tunaweka bilioni 50 kila mwaka kwa hazina ya biashara ya watu wadogo ili muweze kupata mahali ya kukopa pesa bila interest na bila security, ndio tuinue biashara ya kila mfanyabiashara Kenya. Nego, tunakubaliana? Na mimi nataka muniangalie vizuri. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya, na mimi si wazimu, and I am not a fool. Na mimi si mlevi. I know what I am saying. Mimi nauliza nyinyi, si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli? Si tumejenga mabarabara? Si tumeunganisha stima watu milioni 8? Nyinyi mnataka kuniambia kupanga mambo ya biashara yenu na hao watoto kufanya kazi ni kazi ngumu kuliko ile ya reli tumefanya? That is why I am telling you good people. Nawaambia hapa, it is our duty, ni nafasi yetu kubadilisha taifa letu. Tusikubali kugawanywa. We have already made huge strides. We should never allow ourselves to slide back. Tunaelewana watu wa Nyeri? Mwisho mimi nasema, nawaambia tutawawekea pesa kwa kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo. I know what I am saying. Tukiweka pesa kwa kilimo, we will never go wrong if we invest in agriculture. Kwa sababu tutazalisha nafasi za kazi, tutaweka pesa kwa mfuko ya kumkulima, tukiwasaidia na mbegu, tuwasaidie na mbolea, na tuondoe mabroka na makartel ili kila mkulima aweze kupata bei ya sawasawa kwa mazao yake. Kama ni kahawa, kama ni chai, kama ni mboga, kama ni maziwa, kama ni avocado, kila mkulima apate bei ya haki. Na sisi pia tukiondoa mabroka na makartel, tutahakikisha ya kwamba chakula inafika hapa sokoni kwa bei nafuu, ili kila mtu aweze kulisha familia yake. Nyeri mnanielewa jameni? Neguo, neguo, ndio mimi nimefika hapa leo. Watu wa Nyeri, niko na maswali tatu peke yake. 1, 2, 3, maswali tatu. Mutanisaidia kujibu? Mutanisaidia kujibu? Mimi nimekuja kuuliza hapa Nyeri kwa sababu kitendawili na wengine wanatuambia ati wanataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, na sijui tupange mambo gani. Mimi nimewaambia mambo ya mamlaka na vyeo na viongozi ingoje. Kwanza tupange uchumi, ndio hawa vijana tuwapangie ajira kwanza, na tupange biashara ya hawa watu wa chini kwanza, na tupange kilimo kwanza. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, nyinyi mnataka tubadilishe ati katiba kwanza, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza?
Tupandishe uchumi kwanza. Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Ndio tupange biashara yenu. Tuwaokoe kutoka Fuliza. Na tuwaokoe kutoka CRB. Kila mtu ainuke. Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Nyeri munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione wale wa uchumi, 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 uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Swali namba 2. Hii Kenya, any economist tukianzia na kule juu, inaitwa trickle down economics. At wanajulikana miaka 50 haijafika hapa chini. Hapa chini. Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Na tupange biashara yenu kwanza. Munasema tuanze na chini. Hapa bottom. Mahali watu jobless wako. Tupange kazi yao kwanza. Hapa bottom. Tupange biashara kwanza ya mama mboga. Hapa bottom. Alafu tuende up. Bottom alafu up. Bottom up. Bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa, nione bottom up. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Moja tu peke yake, watu wa Nyeri. Sasa watu wa Nyeri, mimi nauliza nyinyi. Sisi tuliunda serikali 2013 kwa kukataa ukabila na chuki na migawanyiko. Si tuliungana tukaunda serikali 2013? Si tuliungana tukaunda serikali 2017 kwa kukataa ukabila na chuki? Watu milioni 8 tukaunda serikali. Mimi nauliza nyinyi, ati kuna watu saa hizi wanatuambia ati sisi watu wengi hawa milioni 8 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, ati kuna watu wanatuambia saa hizi ati kati yetu sisi wote watu milioni 8 ati hatuna mtu wa kutuongoza, ati mpaka wanataka kwenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Ah, my friend, watu wa Nyeri, sio ni madharau makubwa sana? Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Ati sisi watu hawa wote milioni 8 ati tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kulete mtu ya kitendawili, mtu ya kupanga watu ya kupigana mawe, mtu ya kungoa reli, mtu ya kuvunja machama, ati akuja aongoze sisi? Ah, bana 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 bana, no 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 no, hiyo ni madharau bwana. That's unacceptable. Hata kama ati sisi tumeishiwa na mpango, sisi tumeishiwa na akili, yani hata kama tumeshindwa kabisa kutafuta mtu ya kutuongoza, sieri tutafute mama mboga hapa Karatina atuongoze? Ah, hiyo watu wa kwenye kabisa, no. Hapana. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Mimi nataka niwaulize watu wa Karatina, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta mungwana wa kusimama na yeye akitafuta rais wa Jamhuri ya Kenya, na hata tulikuwa na kesi ya Hague. Mimi nauliza nyinyi, kitendawili alisimama na yeye? Ule mtu ya katikati alisimama na yeye? Hawa wengine wa Serela walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda serikali 2017? Hata siku Maraga anilete Kizirani, si tuliunda serikali? Mimi nauliza nyinyi, hii ya 2022 inaweza kutushinda kweli?
hii ya 2022 na ati mtu tunashindana na yeye ni huyu wa mawe, huyu wa kitendawili, huyu wa kitendawili ati ndio tunashindana na yeye, mtu ya ria sijui TV. Huyu alishindana na Moi, akashindana na Kibaki, akashindana na Uhuru. Nyinyi mkiona anawezana kweli na hasla? Tumekubaliana kura ni ya hasla ama kitendawili? Kura ni ya hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya hasla, kura ya hasla, kura. Tumekubaliana Nyeri? Wacha niite hawa viongozi. Lakini kabla sijawaita, huyu rafiki yangu Rigathi Gachagua ameniambia, ameniambia ati hapa Nyeri kwa hii soko muko na sako ya kina mama na wafanyibiashara wa hii soko yenu. Nema? Na nimekubali, na ameniambia pia kuna watu wa mtumba. So mimi nimepanga watu wa mtumba nitawapatia shilingi milioni moja muendelee na biashara yenu. Na watu na sako ya soko hapa nitawapatia shilingi milioni tatu muendelee na biashara yenu. Lakini ya muhimu zaidi, mjue vile nimesema, mwaka ujao hatupatii nyinyi pesa ya mfuko yetu. Mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali milioni 150 kila mwaka, kila constituency, ya kusaidia wafanyabiashara wadogo kuinua biashara yao. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, unaweza kuongea.
Ni maumira jubiri nyoka amotire mauma. Wagabi wali hama jubiri? Muriaga chamagani? Muriaga chamagani? Muriaga chamagani? Watu ngapi wali hama jubiri wakaenda kwa UDA? Adwa ito netu ane karnaja abaneno? Eno? Netu kame ya kura siode? Siode? Giriganare mwe? Nyoni ayina mokwa netu kahe Ruto kura. Naibu wa rais, naibu wa rais, hawa watu ya Madera wamenipatia ruhusa nikakusaidia. Mumenipatia ruhusa? Wangapi wameniwachilia niende nikasaidie William Ruto? Kwa hivyo naibu wa rais, wewe ukuje utusaidie mambo ya kahawa, utusaidie mambo ya majani chai na mambo ya maziwa, na utupatie pesa ya biashara. Niedi kwenda kokeria hawa watu waito. Nimwoke na neja beno. Nimwoke na yokaga kaige. Nimwoke na yokaga kaige. Na ndo kwenda kuira kadini ko Ruto tiri ari kali yako. Neguo. Neguo. Uyu kanini koru. Atidara agechona modro na matina. Yuna mchona modro na matina. Sisi kuna mambo hatutaki. Kuna mambo hatutaki. Mambo ya Raila Odinga hapa hatutaki. Na hatutaki kulazimishwa mambo ya kitendawili. Wangapi wamesema hatuwezi lazimishwa kupigia kitendawili? Kuna huyu mtu anaitwa Matiani na Kebicho. Wanasema ya kwamba ati watatumia polisi na machief na nyumba kumi kulazimisha sisi atutupigia kitendawili kura. Inawezekana? Inawezekana? Na hao polisi ni wangwana na ni watu wazuri. Na polisi wawachane na hawe wasisukume kwa siasa. Hata polisi tumewaambia tunajua wanalalamika. Hii uniform ya blue walipewa na Matiang'i hawaitaki. Tukichukua serikali tutawaondolea uniform tuwarudishia ile ya zamani. Nitoa rekodi kwa watu hizo. Ni adwa igana makeneta na William Ruto oka. Nimokwenda kangerege. Oka kaige. Oka ya kaige. Nimokuro kama na jabeno. Ona ya menuo. Ona ya shabio. Ona ya igero yonyo. Ona ya gili ozio wada. Ona ya ikeri mahi gana hira. Diado ya gana William Ruto. Asante sana. Mwiretu wakwa dagetare, ne inwe mwenake, ne mwanyita
kogwo tunyitanire wira wa mundu uriku Ruto ni wito nitumwendete nitukurugama nake tuguthiruga ndo hamwe kuria Murang'a kada anyita mujube ithuothe turauga turia William Samoei Ruto inyu muria William Ruto muria William Ruto nyonia ina moko ona twarumwo niguo ona twahurwo ona mekate matikae gukoma mundu haro mundu ndagakome arote okire esirie kura cia Mount Kenya ni cikuoywo itwarirwo tinga kitendawiri hau ni twaraga turi a UDA turi a UDA harambe harambe hau hangi wira ni wira harambe Watu wa Mandera mjambo Mugeni Pema moga Aya Babu mbalanto wa UDA Iba umbele njubiri Kabisa Kwa wainato wachoka kaerete u Aya daunyo kete ni uma kwa wainga Daunyo kete ni uma kwa wainga Yesu akejoya kengumba guo sia wono kwa wainga ndigacho wake alenge ndigachoka asante sana watu wa Mathare mnasimama na William Samoei Ruto sisi watu wa Meru tumejipanga na nyinyi mnajua watu wa Nyeri na Meru wakisema wamesema si ndio Arambe! Arambe! Nakando ora! Nakando ora! Namokami! Na William Samoei Ruto! Ala! Thank you very much. Watu wetu wa Karatina Mathara tumekuja hapa to welcome the fifth president of Kenya Nyokopo Nyiruto Nakada Yawara makamu wa rais tunakuomba upe mheshimiwa wetu ruhusa aende huko tutamshikia ground Siri Rigathi aende huko mbele Ili tushikiria ground Ili asaidia William Ruto Asante sana kuma Murang'a ne mwashia mokira ne mwadete ndo Murang'a reure majera trere Murang'a maugete ne UDA egoko
Eroko Nie derire president ya trere BBI ne kogwa Geikioja Ne awoire kanode awoire Leut president ne gaitu gombo ira trere Raila wa Odinga ni agashindwo ni mundu wetagwo William Samoei William Samoei Torada Ruto ni ndu wa maundu meri tu Atorore kindu gitagwo kahwa Atorore machani Atorore iria ri andu a Mount Kenya Nama Asoke arore kindu gitagwo ugima wa mwiri na anake itumone mawira Mundu wa kitandawiri na arore Na eke maundu macio La mwisho, sisi watu wa Mount Kenya tumesema ya kwamba William Ruto niye anaweza angalia maslahi ya watu wa Mount Kenya Ataangazia mambo ya majani, ya kahawa na maziwa ile uchumi ya watu wa Mount Kenya Mtashikilia Ruto, wapi kula za Ruto Karatina Murega Nuhuzo nito kena karaka kwa Nemuahero zomu uzi Naka nagyo zomi Kwera kwa karehita kwa ni mudo nao Ata mudo nao Natoto dili uzo nili Nyabire na kumuria ni mokuhe jabeno ya wira Tuzie tukahite Tuweze virikari Moko na tuweza edhirikari yake mudo kena Kana ya jabeno Jabeno Eno mararuma Eno mararurira na mahiga kondere Mwede na higwiri ya tekerare goko Oh geti ya kinyira goko Goko ni mwa akieda Nemo kwenda rio kemo doka unahinya Atogwa kebisa marauga ate toko na rio atonyoi Tematoenda rio na hinya Hemo doke mwenda rio mwodoke ya hinya Jabeno noe ato nyitere ya ato ane nagena Kahida kaya waki nyo doka ame nyitere la Ewe tika kuhanyoka nemo kwenda tuhanyoka niye na yo Tuhanyoka niye na yo Ginye ikira kuhore ya state house na yobi Tanyo ya ina mwako ya mekwenda tohanyoke na yo Mweshimua naibu wa rais Hawa mashemeji wangu Wanasema ukiambiwa ukimbie mbio Kama ni sprint ya 100 meters Tutakimbia na wewe Kama ni marathon Tutakimbia na wewe Iwe ni mbio ya mwezi moja Miezi nane Hata miaka tano Na miaka kumi Tutakimbia pamoja La pili nimesikia wakisema wao Ni wafanyi biashara Neguo Na mmesikia huyu naibu wa rais Ako na agenda Agenda ya uchumi kwanza Simesikia hiyo agenda Ya bottom Ati bottom Wale wengine wanatuambia agenda yao kubwa Eti ni kubadilisha katiba Wajigawia mamlaka na vijana wetu waendelee kuteseka Na ndiyo maana unaona wakiwa na madharau na sisi Wakituambia mtoto kama huyu mwenye baba yake hajulikani Ati akitafuta uongozi ni kukimbia na kimbia Tunataka tuambie tuko na mbio ya kufukuza umaskini Tuko na mbio ya kufufua uchumi Tuko na mbio ya kufufua ukulima wetu Na tutakimbia na huyu mungwana Nimekwenda tuenyele nake Toke nyeke kilimo gito Na mwisho Wale wanao msaidia rais Uhuru Kenyatta kazi Acheni kudanganya rais Juzi wamemtuma na speech huko bunge Amesema ati nyinyi wakulima wa majani chai Mwaka huu mumelipwa bonus kubwa zaidi Kuliko ile ililipwa na mzungu Na serikali ya Kenyatta Na ya Moi na Kibaki Ni kweli si kweli Wakasema ati bei ya mbolea mumeshukishiwa Nemoko hivyo bei ya fertilizer Neko hivyo Ndiyo tunaambia waache kudanganya rais
wakulima wetu wa majani chai wanaumia, wakulima wa maziwa, wa kahawa wanaumia. Nehuo. Na ndio tumesema our first agenda is the economy, not the constitution. Tuhamu wadu waitu. Mwukwa na tenyita jamano tukarona uchumi. Tuhapia tothane kaborori. Matika kweshane liyaiti. Tuhapia tothane jabasi ito maera. Na baba na ama ito ukulima wa ashoke. Harambe! Harambe! Dasoka ya kuhuli. Jere athani yale anyu mwe yudie karama. Ate mwako. Na mwena ajabe na weta kwa William Samoei. Karama na kimadogewa kanini na abokuma ya atoro ya sana. Na mwako wanda liyoke inya. Mwaka liyamura avime. Arambe. Karatina tuko na William Ruto ama nikitendawiri. Wacha nione kura na wafuasi wa William Ruto. Your Excellency, hapa Karatina tumepakana na watu wa Ndia, Kirinyaga. Na sisi ni wakulima wa kahawa, majani chai, madizi, nyanya na vitunguu na vitu mingi. Na ile kitu Your Excellency umetuahidi ya kwamba utainua wafanyi biashara na wakulima, hiyo ndio tunataka. Sisi hatutaki vitendawili. Nyinyi mnataka vitendawili? Si mnataka bottom up? Si mnataka UDA? Si mnataka William Ruto? Si mnataka Rigathi Gachagua? Wacha nione wako. Asante sana, asante sana. Haya. Niko hapa tena na Mungwana. Ide nyoni. Harai. Wakaratina. Murega. Mwere ya gare yeke. Kupe mwere ya ikio huo meni. Gina atumi ya adoko netramu wa name kore adoko ineve ine. Namwe kuwa muno. Ota kata ya vera. Neguo. Niede ona kaoto kamwe. Doka ko konfamu wa terere. Kanagoko Karatina. Ore ya mura uwa kananogo tura uwa kore ya Muranga. Kananogo tura uwa Kiabu. Kananogo tura uwa kore ya Ebu na kore ya koge guode. No dorona dikomori ya kioria. Todo wa maithoti wa rothiomi. Na nedeo nera Karatina na Madera na Nyere inyuo the dona. Ne UDA kazi ni kazi. Ne UDA. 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 Wabera negora nemuso keria gado muno. Todo adwa Madera aga kuro korea domoe godhura na. Nenyu adu wa Madera. Mwadhulira kada ya wera. Nyonaga yekore ya buge. Eikala na giana buge ya maso. Mwukaga. Mwukia fake ilu okafara. Wanakore ya megori. Gona kada ya wera yoya. Kafara kau. Ega karehe Madera. Kore ya megori magadera. Na ya pili. Nikataka niwauliza hivi. Hapa kuna wakulima wachai. Kuna wakulima wanatumia fertilizer. Fertilizer imeshuka bei. Wacha niwaulize kwa heshima sana. Fertilizer hapa Nyeri imeshuka bei ama imeenda juu? Fertilizer imeshuka ama imeenda juu? Kwa wakulima wa chai. Chai bei ya chai. Bonus imeenda juu ama imeenda chini? Simeenda chini? Mimi nikeomba rais wetu ambaye naheshimu sana kama baba yetu wa taifa. Lazima aambie pia CS Munya na wale watu wa agriculture. Wakiandikia maneno ya agriculture, ndio rais akuje asome bunge, waandike ile maneno ambayo iko. Mheshimiwa rais, fertilizer ile ulitangaza bunge imeshuka hapa Nyeri na Murang'a na Kenya.
fertilizer hili ambayo ilitoka ilikuwa inatoka 2000 wakati wa huyu mugwana William Ruto akiwa minister wa agriculture. Sasa hiyo fertilizer inatoka 5000. Majani chai ile tulikuwa tunalipwa pesa mingi hata wakati wa Kibaki, bonus zimeshuka na wakulima wanalia. Kwa hivyo mheshimiwa rais, ningekuuliza uadhibu hao watu ambao walikwambia usome takwimu ambazo hazikuwa za ukweli. Na masio maige adwakara atina gaya murathime na mweke wega na nitamurutira ngobia. Aya karatina hoye, karatina harambe. Mimi nimetoka kule pwani, na unajua sisi pamoja na nyinyi ndio tumeshikilia naibu wa rais. Na sisi kule pwani tunatambua sana Rigathi Gachagua kama mchapakazi na mtu ambaye ana sauti ndani ya Central. Na tunasema ya kwamba kule pwani sisi tumeshafanya uamuzi, tumefunga rais wa tano anayekuja ni William Samoei Ruto. Mimi nataka niseme hivi, William Samoei Ruto ameamua kutembea hii nchi kuongea na kila mtu wa biashara ndogo ndogo, wale wote ambao ni wapiga kura katika taifa letu la Kenya. Lakini huyu jamaa wa vitandawili akiwa kule, yeye kazi yake ni kupita tu barabarani, anasema watu wa soko ni wachafu, ni takataka. Si ndio hivyo anasema? Lakini William Ruto simnaona anaingia hadi kwa soko, kwa sababu anajali kila mtu. Ukiwa uko wera, uko wera, si ndio? Ukiwa soko, uko job. Ukiwa uko na boda boda, uko job. Kwa hivyo William Ruto ameamua kukufuata mahali ulipo. Na yule jamaa wa kitandawili ameamua tu kutembea kwa barabara akituita sisi wachafu, takataka, kuwa kwa soko ni uchafu. Huyo akija mtamsikiza kweli? Mtamsikiza kweli? Na mimi nataka niseme viongozi wenu wote wameongea matatizo yenu, na naibu wa rais ako na mpango, na mpango ni kuinua uchumi. Kwa hivyo wale ambao wanatuambia ati sisi vijana tunakimbia, nataka niwaambie tunakimbia mashida huko nyuma, na tunakimbia kwa sababu tunataka kufufua uchumi wa taifa letu la Kenya. Kila mtu awe na pesa yake na aweze kujitegemea, si hivyo? Nauliza, hata tukikimbia sana sisi vijana, nani anaweza kutushinda? Hebu mwambie hatushindwingi. Mwambieni hatushindwingi. Hatuwezi kushindwanga. Hata wakija hawatushindingi. Si ndio? Vijana tuko na mbio ama hatuna mbio? Na tukianza safari nani anaweza kutushinda? Kwa hivyo hii safari ilianza na hakuna vile tutashindwanga. Sisi ndio number one hadi mwisho. Si ndio? Kwa hayo mengi machache, mimi nikirudi pwani niende niwaambie nini kule pwani? Haya, naona hapa kuna comrades. Na wani meniomba naibu wa rais, wakasema nikwambie wako hapa na rais wao anataka kukuongelesha. Kwa hivyo basi, kabla hatujaendelea naibu wa rais, wacha president kuja. Wewe rais wa Karatina University, pita hapa. Haya, asanteni sana na Mungu awabariki. Niko hapa na aspirants wengi. Sasa niko na huyu wa matangi.
ADCR, UDA, President Ruto, Oloka, William Samoei Ruto, na Governor wa Mahasara, tuwehau pamoja, asantini. Watu wa Mandera hamjambo. Hamjambo tena. Watu wa Mandera, kitu ningependa kuambia, muko na kada ya moko. Kada ya nye moko aje ya mheshimiwa Gachagua. Kada ya wera aje ya mheshimiwa Gachagua. Na nezwe tukamweta mutongoria wa rurire UDA. UDA rais ni nani? Rais ni nani? Mikono wapi? Sebeni Ruto. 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 We've been rep Nyeri 2022. UDA! Hey! Komad Buko! Sawadia Zabar Ruto! William, Gachagua Ruto! UDA! Kasongo, Magutu! Kasha! Comrades! Our president! Karatina! Tuko pamo? Pamoja! Magutu ni? UDA! Magutu ni kasa? Kasongo! Asante sana! Beda kumwera ihuwa doa kia butu wete kedo kemwe ona uhuwa ketumura na iboko ona meke atemena matiangi na kevisyo totikesa kura raida maangai ona raida netu alega ihuwa nebo alega nebo alega mwereza kura hasura ona iboko na iboka yone asante nisana marani ya muralima. Thank you. Tuko na baba mboga na kina mama mboga kule Karatina Kagoshi. Jamani tembea huko. Asla Nation Strong. UDA. Aya. Asante sana bwana Prezo. Asante sana. Thank you. Thank you.
gani? Ah, Munyiri. Wapi? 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 Wapi